Matiangi yeye ako kwa conference kufanya PR, kuita press conference na kutarget the wrong people. You are doing a good job bwana Matiangi, but you are targeting the wrong people. Kwa sababu sukari haikuanguka kutoka binguni. Bwana Matiangi, go to custom. Go for traffic officers. Go for KRA. Go for KEBS. Kwa sababu hii inji yetu imekuwa inji ya sarakasi, ya bunwasi na ile mchezo wa sungura na panya. We are scaring away our investors. Wakati ambao dam ilivunjika, ile ya Solai, ulikimbilia Patel. Patel qualification yake sio civil engineer na sio mtu wa kuchimba madams. Yeye qualification yake ni investment ya kuajiri wananchi wa Kenya. Lakini nyinyi mlianza kukimbilia investors mkasao warma ndio tunalipa pesa ili wa regulate, wahakikishe ya kwamba water bodies artificial or natural siko safe for Kenyans. Hii makoti yetu wataletwa na DPP, watalete wale ambao wanajulikana, official wa KRA wataletwa, official wa KEBS wataletwa, alafu muachilie na bond, kwa sababu ile pesa wameiba mumagawa na hao. You could be serious bwana Maraga and your team. Why is it so easy to get evidence of a 24-year girl, Kisumu girl, kuwa na mapenzi na kijana wa miaka 16 na hiyo inafanyika usiku? Na pesa ambayo inaibiwa NYS na inawekwa bank saa 6 ya mchana. Ati hiyo evidence ya weak evidence, ati umekosa evidence. Hai bana, wache ni kutuchezea bana. Kama mnataka inji isambaratike, mseme tu, tujue sasa tu survive namna gani. Lakini if you are serious, in fact we need total surgery to our judiciary. Our judiciary are failures. Umesikia wale wezi wengi wengine wa NYS wameshaachilia na bond. Tunakuletea mwizi ndio huyu. Pesa imepotea kwa Kenya wanajua. Unaachilia na bond. Sasa wenye wametuua na sukari, mtaachilia na bond? Oi, tukutaisha. Enda utafute Kenya Port Authority. Hakikisha kwamba hata boynet umeshika yeye, weka yeye ndani. Kwa sababu hata boynet yeye mwenyewe, he should be ashamed of his himself. Sukari inatembea hapa, inapelekwa mpaka Nakuru, inapelekwa mpaka kwa shelves, inapelekwa mpaka Kiambu na inapitia kwa barabara yetu, na kuna traffic officers wenye wanasimamisha magari. Baada ya kusimamisha, wanapatiwa shilingi 2000, wanaachilia Wakenya wakupe kwa sababu ya shilingi 2000. Na labda hata hiyo sukari enye ameachilia na shilingi 2000 inapelekwa mama yake, inapelekwa bibi yake. Shame on you. Boynet, you should resign. Na Matiangi, hii sarakazi yako ya bunwasi na hii mchezo wa paka na panya iko na kikomo. Kwa sababu hata wewe mwenyewe, hebu hakikisha kwamba wachana na mambo ya PR, ya kuita media na kwenda kusema nimepata nini, nimepata nini. Tuambie ilipita namna gani kwa barabara. Polisi walikuwa wapi ikifikia shelves? Polisi ilifika wapi watu wetu wakikufa kwa sababu ya mercury na copper? Wewe ulikuwa wapi? Polisi wako walikuwa wapi? Wacha kuja kutuambia press conference ati umepata kujifanya ati mkali. Mkali namna gani? Wewe hata umekunywa hiyo sukari, alafu nakuja na tumbo kubwa kuja kutuatua hapa na kushikashika small fish. God for the big fish.